hii mapenzi hailazimishi. Naam. Uwezi kuniambia unanipenda na unataka nikupende ni kama cha lazima. Changamoto ni nyingi sana mzee. Sababu ni ya jamii. Ni watu aina gani watasikiza mziki? Kuna wale wenye wameumbwa na usanaa wa kuchora, uimbaji, sakata au vile vile wa kusakata densi. Hata mimi nikisema leo nichukue niende kuuza manguo Kikomba, changanye nikiamka asubuhi niombe nichukue niuze, nitakuwa nauza biashara yangu itakuwa. Lazima uanzie pale na relationship yako na Mungu iwe thabiti. Unaamka na jua jinsi ya kujiombea. Miriam Munji nikiwa hapa ndani ya kigoda, ndani ya mjengo. Najua kwamba wiki iliyopita ilikuwa wiki nzuri, wiki murwa. Zaidi tuliweza kujifunza mambo mawili matatu. Uliweza kupata kitu kakipeleka nyumbani. Kumbuka kwamba Vidato ni pale ambapo lazima tuweze kupanda juu. Lazima tupande zile ngazi, tuweze kupanda juu. Kumbuka kwamba mara nyingi huwa tunapiga hatua za kurudi nyuma, ama hata hatupigi hatua zozote. Lakini hapa ndani ya Vidato lazima tupige hatua zile za kusonga mbele. Tukiwa ndani ya mjengo lazima tufanye nini? Tusonge mbele. Mpenzi mtazamaji, ukiwa hapo mahali ulipo, kumbuka unatupata katika mtandao wa kijamii pale Facebook CFI-RLM TV. Na nakwambia hivi, ukiwa kama ni mara yako ya kwanza kuwa unatutizama, ningependa tu ufanye mambo manne. Ukiwa wewe ni mtu ambaye unajiunga nasi kwa mara ya kwanza. Jambo la kwanza, ningependa tu hapo juu uweze kutufollow ili kila mara tunapoanza utakuwa unapata notification ya kuko live. Jambo la pili, ningependa ulike. Jambo la tatu, ningependa ushare. Huwa tunasema kwamba ndani ya Vidato sisi si wachoyo. Huwa tunataka kila mtu aweze kumega kitu ili maisha yake afanye nini? Yaweze kustawi. Maisha yake afanye nini? Yaweze kuendelea. Na jambo la mwisho ni jambo la nne, uweze kutuma ujumbe wako pale ndani. Utume ujumbe wako. Kama kuna swali jambo limeweza kukunogesha, jambo limeweza kukupa msukumo katika moyo wako, unaweza kutuma arafa yako pale chini. Na kila wakati tunapouliza swali, mpenzi mtazamaji, huwa tunasema tafadhali jibu swali lako hapo chini. Umewahi kujua kwamba uoga pia ni silaha? Uoga ni silaha. Na ni silaha ya kujikinga, mpenzi mtazamaji. Unaweza kuta kwamba mtu muoga anaogopa sana kuumizwa. Nasema uoga ule wa sisi tunaogopa kuanza kitu. Sawa mpenzi mtazamaji? Ni ule uoga kwamba maybe watu wanavurugu vurugu, unajifanya nini, unajitenga na wao. Ndio maana kunguru hana nini? Hana mawaa, hana alama. Ngozi yake laini kabisa. Maana nini? Yeye ni muoga sana. Kila mara jambo linapotokea anajiepusha ili asifanye nini? Asiumiwe. Basi weka hilo, peleka nyumbani. Ikiwa leo ni wiki ya pili kwenye mwezi huu, kumbuka huwa tunajifunza masuala mengi na pia tuna wasanii, ama ni wiki ya kujua talanta, wiki ya mtu ambaye anafanya kazi zake kwa mikono. Hii wiki ya pili ni wiki yako. Ukiwa pale nyumbani, maybe wewe unajua ama una talanta, ungependa pia uweze kuja hapa ili tupate mtazamaji aweze kupata kitu kutoka kwako. Basi tuma ujumbe wako pale pale, tutakuwa tunausoma, tutakuwa tunakufikia mpenzi mtazamaji. Hii leo tunaye msanii ndani ya nyumba. Aha. Jina lake kubwa Jina lake kubwa sana Maana ana jina linakwenda hivi, ni mfalme. Jina lake lina ufalme mahali Anaitwa anaitwa nani Jina lake lina kifalme. Sijui niseme kwa kimombo, sijui maana jina lake la kimombo, sawa King Ibra ako ndani ya mjengo. Ni mwimbaji wa nyimbo za injili, tena ni mlokole ya mokoka. Na jambo lingine, ni kijana barubaru. Naposema barubaru basi, kaumbwa siku ya sita. Ile siku Mungu amempumzika. Kijana ambaye amerembeka. Ningependa tu nimkaribishe. Karibu sana Ibra. Asante sana. Tunajihisi wanyenyekevu kuwa nawe hapa Nashukuru sana, hata mimi mwenyewe nimenyenyekea kwa mahali hapa. Karibu sana. Naomba tu ujihisi ukiwa mahali ambapo panafaa. Ujihisi ukiwa ukiwa yani uko tu sawa. Kama wataka kucheka wacheka, si kweli? Kama wataka kulia basi tutampanguza machozi, si kweli? Karibu sana. Ningependa tu uweze kueleza mtazamaji jina lako kamili na ili jina King Ibra. Tutakuwa tunarejelea pale. Shukran.
Asante sana. Na kwa majina naitwa, jina la usanaa ni King Ibra, manake ufalme. King imetoka katika jina la ufalme. Sababu kwa sana sisi wote ni watoto wake Mwenyezi Mungu, na ufalme wake tunaurithi hapa duniani. Kwa majina ni King Ibra, mimi ni msanii, naimba nyimbo za injili, si za kidunia. Nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Naam. Asante. Umeokoka, unampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Bas, mpenzi mtazamaji angependa kujua, umesema kwamba jina King. King. Ni maana sisi ni watoto wa mfalme. Kabisa. Sawa. Na jina ambalo unalitumia pale katika kitambulisho, tukiambiwa leo leta kitambulisho chako. Ningependa tu utueleze jina lako kama yanafuatana kwenye kitambulisho. Asante sana. Kwa kitambulisho, majina yangu ambayo mzazi mwenyewe alinipa, Brian Agani. Mimi ni mzaliwa wa pale Kakamega. So majina yangu ni Brian Agani. Ah, naam, asante sana. Anaitwa Brian Agani, amezaliwa pale Kakamega. Samaki kwao ni nyingi sana. Fulu, rech, omena ni mingi eh? Na kuku. Kuku ndio kwa wingi. Kwa hivyo mgeni akija anapewa kuku. Kabisa. Kwa hivyo ingoho. Tutapanga safari ya kwenda kwao. Tupewe kuku. Tukienda tunapewa kuku. Mnakaribishwa sana. Kwanza tuende na watu wote, tuwabebe wote. Gari inaenda eh? Gari inaenda. Kabisa. Asante sana. Tunashukuru kwa vile ambavyo umejumuika. Unajua mara nyingi kupata mtu kuja mahali hapa ni kujitolea. Mpenzi mtazamaji, ni kujitolea ukakamavu, unajitolea kila kitu. Asante sana. Na hii leo mpenzi mtazamaji, ikiwa tuna msanii ndani ya nyumba ambaye ni mfalme King Ibra, ilo ndo jina lake la sanaa. Leo tunazungumzia mada yetu ya siku ya leo, inasema hivi: siri. Naposema siri, ujue siri ina maana mengi. Siri ina vitu mingi, ama imefichwa vitu mingi sana. Siri ya kujiendeleza kama msanii ni ipi? Siri ya kujiendeleza kama msanii ni ipi, mpenzi mtazamaji? Kama wewe ni msanii ina maana mingi sana Lakini kabla sijakupa maana ya msanii, ningependa tu King Ibra, unaposikia jina msanii, ni nini wewe inalenga katika akili zako kuhusiana na msanii? Asante. Kuwa msanii, unaweza kuwa msanii kwa nyadhifa tofauti. Kwa hivyo kuna wale wenye wameumbwa na usanaa wa kuchora. Kuna wale wana usanaa wa uimbaji. Kuna wale wana usanaa wa kusakata au vile vile wa kusakata densi. Kwa hivyo zote ni usanaa. Na kwa hivyo wewe mwenyewe ndio unafaa uwe na jambo la kujitambulisha ama kujipata ambapo ama kujitambua mahali ambapo uko sawa, ama ambapo mahali ambapo umetunukiwa ile kipaji yako. Kwa hivyo ukisikia neno msanii, unajua kwamba akili zako zinalenga huyu ni mtu ambaye ametia bidii katika kazi yake. Kabisa. Huyu ni mtu ambaye ametenga muda wake. Huyu ni mtu ambaye kila macho anajua anakifanya vizuri. Anaweka muda wake mwingi, anaweka fedha zake nyingi, anaweka hata mavazi, hata kila kitu anaweka pale ndani ili aweze tu kutambulika ama kazi yake iweze kutambulika. Naam. Unajua kwamba siku hizi wasanii wengi nitatumia njia gani? Siku hizi wasanii wengi wanapenda ile hali ya wanataka kutambulika sana. Kweli. Maana wanasema kwamba kwa kimombo followers ndio wanaamua. Kweli. Yaani ukiwa na umati wa watu wengi, basi hao ndio wanaamua. Naam. Watu wengi wamefanya vitu vingi ili waweze kujitwekea watu, waweze kuwafuata. Mtu anaweza kukata urongo pale katika YouTube, katika Twitter, katika Instagram, Facebook. Ili afanye nini? Ili afuatiliwe. Afuatiliwe. Wengi ambao wanamjua Mungu, mara nyingi wanaanza kupotea wanapotoka katika njia zile ambazo waliingia nazo. Katika mtizamo wako, ama wewe mtizamo wako unaona vipi? Katika mtazamo wangu ama mtizamo wangu, ni kwamba kabla uingie katika uwanja wa usanaa ama usanii, unafaa uzingatie vitu kadhaa ama vipengele kadhaa, na ujiulize ni nini ambacho kimekusudia wewe kufanya kitu fulani. Kwa hivyo kama wewe ni mwimbaji, ni nini ilifanya uanze huo uimbaji ama usanaa ule wa kuimba? Msukumo wako ulitoka wapi? Kwa hivyo usije ukaingilia vitu ambavyo
hauna ufahamu hakika mm-hmm. wa vitu vyenyewe. Mm-hmm. Kama wewe ni msanii wa injili, ni nini kilichofanya ama ni wapi ulipotoka ndiposa ukaamua kuanza kufanya ule usanaa wa injili? Kwa hivyo hii tabia ya ambayo imetokea kwa wasanii sana sana wa injili mm-hmm. kuanza na mtindo mzuri wa injili kisha mm-hmm. Mungu akishawaweka kiwango fulani mtu anapata kupotoka, mi nafikiri ni vibaya kwa sababu moja, sisi kama wasanii ni kioo cha jamii. Naam, ni kioo cha jamii. So kwa hivyo sasa tukiwa kioo cha jamii, yale matendo ambayo tunafanya, kuna yule mtu ambaye ako nyumbani, kuna yule kijana ako nyumbani, kuna yule msichana ako nyumbani, anaiga mtindo wetu. Kwa hivyo kila kitu ambacho tunafanya tuwe na sababu kamili. Timilifu. Yeah, kabisa. Lakini unajua wengine wanasema kwamba oh, nimenyenyekea sana, umaskini umenilenga. Alafu anaingia katika, kama maybe ni mchoraji. Kabisa. Aliingia kwa kulipisha kiwango kidogo. Ama aliingia akiwa mtu amenyenyekea, anazungumza na watu kwa njia ambayo inafaa. Kweli. Lakini anapobarikiwa tu, anapoinuliwa kidogo, anahisi kwamba ana pesa. Nasikia mara siku hizi watu wanasema pesa kidogo. Ehe, sitamalizia. Sasa unakuta kwamba mtu anabadilika tu, anabadilika. Saa zingine nafikiria kwamba ni matakwa ama ameweka kitu ama malengo yake kwamba mimi nikifanikiwa. Nikishafanikiwa anasema nitaomoka. Ninamwambia anafundishwa shenga. Nikishaomoka tu, ha, nikiomoka hivi basi mimi na Mungu mimi na tabia njema, si niko na umati. Umati wa watu wanifuata, followers ni wengi. Nikiweka kitu kibaya watanifuata. Watavyu. Nikiweka kitu kinakaje watavyu. Sasa wengi wanapotoka ni kwa sababu ya masuala kama hayo. Na jambo ambalo lingine ningependa kusema, mpenzi mtazamaji, tafadhali nyenyekea. Nyenyekea. Ninaposema pesa kidogo, Kingibra anacheka. Ni kweli. Unajua ni vizuri eh? Kweli, kweli. Ni vizuri unapobarikiwa, tafadhali kumbuka mahali ulipotoka. Sana. Kumbuka mahali ulipotoka. Huu mwili si wetu, tunautumia kwa sasa hivi. Na hata roho ya mtu kitaka kutumia, ujue roho ikija duniani lazima ikue na mwili eh? Kweli. Lazima ikue na mwili. Roho itatembea tembea tu, lakini ikipata mwili, kwa hivyo chunga mwili wako usije ukatumiwa ni kwa sababu umeinuka katika kiwango kidogo. Ningependa tuzame ndani ya mada yetu ya siku ya leo. Siri ya msanii kuendelea ni ipi? Siri ya msanii kuendelea. Maana wewe ni msanii. Ametuimbia nyimbo kadhaa. Kama wimbo ambao unasema mwema. Amekuwa mwema kwangu. Kwa hivyo wewe ni msanii na ni msanii wa nyimbo za injili. Umebobea, unaitwa crusade, unaitwa event, unaitwa concert. Kweli. Siri ya kuwa msanii, ya kuendelea ni nini? Siri ya kuendelea, kitu cha kwanza ni umtambue Yesu Kristo. Na ujinyenyekeze. Hiyo ni siri ya kwanza. Kwamba kwa chochote kile ama kwa kiwango chochote kile ambacho utaweza fika, uweze kujua ni nani anaye kubariki na anaye kuinua. Kisha ukisha nyenyekea, kitu kingine sasa inakuja ni kujituma sasa. Kujituma wewe kama msanii. Manake hapa nyumbani tunao wasanii wakali sana. Mimi siwezi jilinganisha na watu. Kuna watu wa vokali huku nje wanoma sana. Lakini sasa siri inakuja kwa lugha ya Kiingereza, the business aspect, unapata kwamba kuna ile kujituma. Pushing yourself, eh? Lazima uwe na ule msukumo. Iwe ni kitu kianza unaendelea. Isikwe kwamba unaanza leo kesho ufanye. Kesho kuta unazinduka kidogo tena unafanya. Kweli. Lazima uwe na ule mtindo wa consistency kwa kimombo. Si kweli? Ule yani lazima kitu kiendelee kiwe kinaendelea. Kweli. Alafu katika mambo yako yote mtangulize tu Mwenyezi Mungu. Mtangulize Mwenyezi Mungu, maana Biblia inatuambia that kwamba ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele kwa kila kitu chako kinakuwa cha kufanikiwa tu. Utakuwa na ile kitu ambayo inaitwa favor. Yani kila mahali ambapo unaenda milango inafunguka tu pasipo wewe kukusudia. Mpenzi mtazamaji wa Vidato, kipindi ambacho tunakipenda na tunakienzi zaidi. Mpenzi mtazamaji, unatizama runinga ya CFI-RLM TV. Katika mtandao wa kijamii, unatupata CFI-RLM TV. Tulipokuwa tunaenda katika mapumziko, iwapo unajiunga pamoja nasi ukiwa umechelewa,
tunazungumzia ni jinsi ama siri ipi msanii anaweza kutumia ili aweze kujikuza. Kwa hivyo tunaye msanii ndani ya mjengo, jina lake nimekuwa nikisema ni la kifalme, anaitwa King Ibra, ambaye amekuimbia wimbo kama Mwema. Napenda kusema Wema. Mwema. Amekuimbia wimbo kama Mwema. Yaani Mungu ananipenda. Mwema, Mungu ananipenda sana, Mwema. Kusema na Sheng. Ni Mungu Mungu ananipenda sana. Jina Mungu ananipenda sana. Hebu ipe topic. Hiyo jina na topic yake. Mwema. Sagodi. Hiyo jina ndo natafuta. Oh, Sagodi. Sagodi ni nyimbo nyingine tena. Oh, basi. Sagodi ni nyimbo nyingine. Mbona mimi ni shabiki wake kama ninachanganya ngoma zake. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, amekuwa akituelezea siri ya msanii kujiendeleza ni ipi. Amesema jambo la kwanza kabisa kabisa, lazima ujihusishe, mahusiano yako na Mungu yawe sawa. Kumbuka yeye ndo aliyekuumba. Kumbuka kwamba yeye ndio ambaye anajua jina lako liko hapa, mipango yako iko katika mkono wake. Kwa hivyo ni vizuri kujihusisha. Na tulipokuwa tunaenda katika mapumziko, alikuwa anafaa kutueleza jinsi ya wewe kujiendeleza ama kujikuza. Utajikuza vipi? Saa hiyo umeshaweka kazi yako imekuwa sawa, umeimba, umechora, umefanya sanaa. Kama wakusakata densi, unasakata densi. Sawa, utafanya aje ili biashara yako iweze kunoga? Karibu sana. Asante. Ningependa tu uweze kutuzamisha sasa. Tuzame. Asante sana. Kama msanii mimi nitaongelea usanaa wa uimbaji, manake hapo ndipo ambapo upo, sana nipo. Hapo ndipo maji yamenyamaza. Unajua maji yakinyamaza kumefanya nini? Kuko ndani sana. Kumekolea. So doctor, sasa kama msanii lazima uwe pia na, kwa lugha ya Kiingereza tunasema team. Kikundi. Ambacho ni cha karibu, Kweli. Wale watu wako ambao ni wa karibu ni kina nani? Lazima uwe na kikundi chako mwenyewe ambacho kitakusaidia, manake kazi ya usanii ni kubwa sana. Kazi ya usanii ya uimbaji ni kubwa sana. Manake wewe mwenyewe uwezi jitafutia show, wewe mwenyewe uwezi jipostia ama kujiekea zile katika mitandao ya. Uwezi fanya hiyo vitu vyote. Wewe ili ukue na kazi rahisi ya kufanya kazi tena na tena na tena na kuendeleza huo mtiririko wako wa kila mara lazima uwe na kikundi. Sasa kile kikundi chako kitakuwa kikundi kipi? Lazima uwe na brand ambassador, yani ule mtu mwenye ambaye PA, tunamuita PA katika lugha ya Kiingereza. Yule ambaye kisha atakuwa na anakuwa kama kio chako pale kwenye social media ama mitandao. Huyo atakuwa anakusaidia kwa kupost mapicha zako, kupost kama una kazi zako pale, anakusaidia kuziposti pale. Na kama msanii yuko pale, mtazamaji, msanii yuko pale anasema hivi, mimi nimeanza tu kuimba hivi majuzi. Kweli. Ujue kupata PA ni fedha, Kweli. Akitaka kuposti hizo picha katika mtandao ni fedha, kutafutia show bado ni fedha. Yeye yuko pale chini bado. Bado ndo anakuja. Yeye anaweza fanya nini? Uko pale chini bado ndio unakuja. Ndiposa najaribu kusema kwamba tafuta kikundi. Kikundi ambacho una marafiki wale ambao wanaelewa hali yako ya kifedha, wanaelewa hali yako, ndio unaanza, ndio unaanza usanaa wako. Kwa hivyo mtu anapotafuta kikundi, atafute kikundi ambacho kiko juu yake kidogo. Kweli. Kitu cha kwanza tafuta, kama ni manager, tafuta mtu ambaye amekuzidi, ambaye anaelewa sana mambo ya usanaa. Anaweza pia kupa ushauri na kukuelekeza jinsi mambo yalivyo katika huu utengo wa usanaa wa uimbaji. Asante. Alafu kisha mambo na kama wachezaji, unajua kama msanii pia ili watu pia wakuchukulie na ile uzito, unatafuta pia wale wa kudansia ama kusakata densi kabisa. Aha, rumba, na wale unaweza tafuta vijana tu wadogo wakuze polepole, ukuje nao pia, manake ukitafuta watu ambao pia ni wakubwa, kuna venye hawataweza kukuchukulia na ule uzito. Watu ambao wamebobea watakuchukulia. Kweli. Sana sana kwa ulengo usakata, tafuta vijana ambao tu wataweza kusikiza, ambao wataweza kusaidia, mtaweza kuwa nao. Ama jambo la busara unawaambia kwamba mkija katika ama nikiwaficha katika mziki wangu, mkionekana kwa video yangu, bado nimewafanya nini? Kweli. Mwapatia market. Kabisa. Soko ipo, soko safi. Wanajiendeleza. Mara mingi utapata wengi, unaweza pata kuna wale wa kusakata wale ambao pia wamebobea pale nyumbani lakini hawana mtu wa kuwatoa. Hajawaelekeza mahali. Kwa
hivyo ukija ukashikana nao pamoja, mm-hmm, wataona yule ule umuhimu wa kusaidiana na wewe, manake, mm-hmm, pia utakuwa unawatoa na unawapa motisha pia. Mm-hmm. Kwa hivyo ukiwa na hiyo kikundi pia uko sawa. Mm-hmm. Unafaa kuwa na meneja ambayo tumeongelea. Mm-hmm. Meneja wako at least akuwa amekuzidia pale umri pia, mm-hmm, ambaye anaweza ako na experience pale. Umri na pia katika taaluma yake ya umeneja, mm, ako sawa. Kweli. Ambaye anaweza kuwa na kuongelelea. Manake kuna zile vikao, kuna vile vikao ambavyo wewe kama msanii uwezi ukavikaa, kama saa zingine mambo na umri wako na pia qualification zako, mm, uwezi ukaweza kufika mahali pale. Kwa hivyo ukiwa na mtu ambaye ako na experience katika ule usanaa wa kwa katika ile industry, huyo anaweza kusaidia sana. Kisha jambo lingine pia uwe na ujibrand kama wewe msanii, uwe na jina lako la usanaa ambalo ni tofauti na lile ambalo ulipatiwa kati wengine. Kweli. Kwa hivyo kwa hiyo branding tumemalizia na mambo hayo, tutaongelea kidogo branding. Kujipa nao hiyo kioo sasa, ili watu waweze kujua huyu ni Miriam. Ninapotizama Kingibra najua huyu ni Kingibra, mfalme kamili katika kabisa nyimbo za injili. Unajiwekea. Yaani ukiangalia basi tunajua huyu ni wasanaa. Ukiangalia huyu basi huyu ni anafanya taaluma fulani. Kweli. Yaani unajiitanisha na taaluma ambayo wewe upo. Naam. Mtu akiweza kusikia Kingibra anaelewa huyu ni mtu fulani. Kila kitu ambacho kinatengenezwa huku nje, mm-hmm, kina ile brand. Naam. Kina ile brand yake. Mm-hmm. Kwa hivyo brand ndio kitu ambayo itakuuza sana kuliko, mm-hmm, kitu kingine. Mm-hmm. Mtu akisikia Miriam anajua huyu ni nani. Anafanya kitu fulani. Mtu akisikia ni Kingibra anajua huyu ni nani. Mm-hmm. Kwa hivyo brand ndio kitu ambayo utaweza ilinda sana katika taaluma yako ama katika ile career yako ya muziki. Mm-hmm. Brand yako. Mm-hmm. Watu wanakuonaje? Mm-hmm. Wewe mwenyewe uko aje? Kwa hivyo kama wewe unaimba nyimbo za injili, mm-hmm, kitu cha kwanza ile circle yako ama ile tutasema aje mviringo wako, mm-hmm, wa marafiki wa na nini, kila mtu aliye karibu nawe unafaa ujue ni kina nani, mm-hmm, manake hao watakusaidia kutengeneza brand yako ama vile vile kuibomoa. Mpenzi mtazamaji, unasikiliza kwa makini. Anasema kwamba iwapo wewe ni msanii ambao unataka kuinuka, jambo la kwanza ujue hii ni siri nakupa, na hii siri unaipata wapi? Ndani ya Vidato peke yake. Sawa? Kwa hivyo unapotutizama, kumbuka unaweza kimbia katika mtandao wa kijamii pale Facebook, unatupata kama CFI-RLM TV. Mpenzi mtazamaji, anasema kwamba lazima uweze kujifanya. Ni kama mtu yuko uchi anajivika nguo. Utavaa nguo za aina gani? Unaweza ukavaa matambara tukakuchukulia wewe ni mtu ambaye akili yako iko sawa. Ukavaa suti tunajua ni za watu wanafanya nini? Either wewe wafanya katika ofisi ama wale watu wanaitango men in black. Ukiwaangalia sura wamekunja, hawachekangi kwa sababu nguo zao zinafanya nini? Zinaashiria, unapomtizama unajua. Anasema kwamba lazima ujibrand, yani lazima ujieke katika, kijieka hapa katika mkono wangu ninajua basi huyu ni mtu anakaa hivi na hivi. Kwa hivyo ni vizuri ujijue, ni hali ya kujijua. Na katika hali ya kujijua, Kingibra anasema hivi kwamba ni heri walio kando yako ama ambao wanakuzunguka. Ni vizuri kujiunganisha na watu ambao watakupatia faida. Kwele. Na wanapokupa faida hata wewe utawafaidi. Na wakati mwingine unakuta kana kwamba msanii anapoanza kukua, tumesema amejibrand, tumesema ako sawa. Akianza kusikika ye hata asikizi ngoma za watu wengine. Hasikizi kabisa. Ye yuko pale. Unajua ni vizuri pia katika ile kutizama, leo ninasikiza ngoma zako. Wewe ni msanii, nasikiza ngoma zako. Mimi nasikiza ngoma zangu, nasikiza ngoma za mtu mwingine. Maana nahitaji kukua. Wewe unaichukulia vipi? Mtu anapobobea ama anapokuja juu, anapuuza. Maana hii ni mapuuzo, anapuuza sana. Ile hali ya kuangalia vitu. Ukitaka kujua, ukitaka kununua maembe hii leo, gunia la maembe. Kweli. Utaenda pale sokoni, uangalie kwa Kamau anauza shilingi 2000. Kwa Onyango anauza shilingi 1800. Uende kwa Kipchoge anauza maybe shilingi 1000. Ni ngapi? Umeona, unanipata eh? Kwa hivyo lazima uende pale sokoni uangalie bidhaa ziko vipi, uamue unataka embe lipi na pesa ngapi. Usije pia ukagongwa. Kwa hivyo katika sanaa unakuta mtu hataki kuangalia nyimbo za watu wengine, maana yeye ako na jina, ako na brand tayari, ni mtu yuko pale juu. Unaichukulia vipi? Kweli, kwanza kitu cha kwanza ukiwa msanii lazima
uwe msanii wa all round, yani wa kila mviringo, kisha uwezi angalia kazi za wasanii wengine. Lazima kwa kila nyadhifa una ule mtu ambaye anaitwa mentor. Yes. Una ule mtu ambaye anaitwa mentor. Kwa hivyo wewe kama msanii, mentor wako ni nani? Wewe kama msanii wa kuchora, una look up ama unaangalia nani katika ile nyadhifa yako? So ukiwa umeendelea kama msanii, umeendelea kama msanii, umejenga brand yako iko sawa. Kisha unakuja unaanza kupuuza mambo mengine, utaki kuangalia kazi za wengine, nini? Unajua mpanda ngazi ushuka. Ushuka. Kwa hivyo ili uweze kukaa pale kwa ile ngazi juu na uendelee kupaa kabisa, uendelee kung'aa. Utaendelea kuangalia kazi zingine na pia kujifunza kuweza kuimba ama kuweza kuflow na jena tofauti. Unajua katika mziki pia kuna vitu ambavyo vinaitwa jena. Kuna mdundo tofauti wa mziki. Kuna ule mwenye ataimba kistarabu, kule mwenye ataimba rege, kuna ule ataimba mwingine ataimba rumba. Kwa hivyo lazima pia ujitambue kama msanii, uko wapi pazuri. Unajua umesema hivyo, nikakumbuka jambo. Kweli. Nikakumbuka kwamba unapokuwa msanii, lazima uangalie ni watu wagani ama ni umati upi ambao unakufuata, ama ni umati upi ambao wewe unawabariki, ama kazi yako iko na msukumo, iko na yani iko na kitu kikubwa. Najua ninajaribu kumaanisha, yani akikusikiza anahisi kweli. Kwa hivyo lazima ujue katika ni unaimbia kina nani kabisa. Kama ni mchoraji unachorea kina nani kabisa. Kama ni mpishi, maana kuna mtu amebobea katika upishi sana, unapikia kina nani? Uwezi enda sentro unaenda kutuambia unapika ugali. Huko ni reveri. Kwa hivyo ni vizuri kukujua audience yako katika lugha ya kimombo. Audience. Kwa hivyo wewe kama wewe ni kijana, ama kama wewe ni kijana barubaru kama mimi, utaweza elewa kwamba ni mas ipi ama ni kina nani wanakusikiza. Anarudia sana kijana barubaru . Ukiangalia mkono wake sioni kitu. Kabisa haina. Ina kitu chochote. Yasema kitu chochote. Kwa hivyo kama unabariki wale vijana, ni nyimbo zipi ambazo utaweza waimbia? Na pia kama wewe ni mentor yupi katika hiyo line ya kibarubaru ambayo unamwangalia? Na vile vile pia kama msanii, mimi advice yangu kwa wasanii na kwaga, usikue na audience moja. As much as ama kwa sana kama vile umebarikiwa katika usanaa wako, unaimbia vijana peke yake, unajaribu pia kujichallenge ama kujaribu unajiweka katika mizani kabisa. Unajiweka katika mizani, unajaribu pia mara moja ama mbili kuingia katika utengo fulani, uone kama pia unaweza waweka katika mkoba wale wengine. Unajua pia ni vizuri, maana unaweza kuta kwamba mara nyingi wimbo za siku hizi kweli na uzunika. Lakini ninapotizama producer wangu ananiambia hakuna Anka Chief. Amebonda kabisa. Amekataa. Ukiangalia mara nyingi unakuta wasanii wanasema wimbo ni wimbo, matamko ni matamko. Wasikuizi wale wa zama zile, maana najua kuna nyimbo ziliimbwa zama zile, na huo wimbo ukiimbwa sasa hivi unakupa msukumo ama unafanya moyo wako unahisi kitu. Unakuta siku hizi wasanii bora beat. Sema sheng, wanasema mdundo beat. Bora beat iko sawa, inagonga du du. Taimba kitu chochote. Unaenda nayo. Sio sasa. Nilikuwa natafuta. Sheng ngumu . Ati kuna rieng. Unasonga na rieng. Kwa hivyo, kama msanii pia lazima uelewe kwamba content. Katika lugha ya kimombo content ni nini kile ambacho unaweza kupatia jamii ama watu. Kwa hivyo lazima uimbe nyimbo ambazo zitakuwa na msukumo. Nyimbo ambazo tukiziimba sasa na tukiziimba miaka 10 zijazo zitakuwa nyimbo za ambazo zinamaanisha. Kweli. Ziko na maana. Kuna nyimbo ambazo zimekuja zinaitwa sijui genge to na nini. Hapo siongeange nafanyanga, maana ta genge sielewi kitu kwa shehe. Kwa hivyo unaona nyimbo kama hizi ukiziimba wakati huu, unapata baada ya siku 3 watu washazisahau. Na Wakenya ni watu wengine wa kushangaza sana. Hao Wakenya wetu hawa, ukiwaimbia kitu leo ambacho hakina maana, baada ya siku 2 wamekusahau kabisa. Wamesahau. Viewership inateremka. Watu waangalie. Kwa hivyo content yako na yale matamko na maandishi yatoke katika Mwenyezi Mungu. Uweze kuwa mtu wa kuomba sana kama msanii. Uwe mtu wa kuomba sana. Maana
pale katika maombi ndipo utapata nyimbo ambazo zitaishi sana, nyimbo ambazo zitaketi sana. Na ni kweli maana wasanii wengi unakuta kwamba unaulizwa wimbo fulani uliutunga lini. Mm. Anasema ah, mara nilikuwa milimani nikiomba, mpenzi mtazamaji, mara ya mwisho wewe kwenda mlimani ni lini? Hata nimekumbuka. Mara ya mwisho wewe kwenda mlimani ni lini? Na namaanisha sijamaanisha Mount Longonot, Mount Kilimanjaro. Namaanisha umewahi kwenda milimani lini wakati ulikuwa wewe na Mungu wako hapa mmeshikana. Naandikia hapo chini. Andika hapo chini. Umewahi kwenda milimani lini? Tujue. Maana unajua hili ni jambo la busara. Watu wanasemanga kwamba kuna mhubiri ambaye tulikuwa naye hapa ndani ya Vidato. Unajua hapo watu tunaongea kinagaubaga, tufichi. Atuambia watu wengi wao wana fast tu. Mtu anakosa kula lunch anasema ah, unajua nimefunga. Unasahau kwamba ni maombi alafu kufunga inaandamana nayo. Si ati unafunga alafu maombi baadaye. Maana watu wengi wanakosa kula lakini hawaombi. Unasahau kwamba maombi ndio jambo la muhimu. Kwa hivyo unaposema maombi ni kitu cha maana, ninakubaliana nawe mara 100. Kweli. Na zaidi. Katika maombi husababisha mambo mengi sana. Ukiwa msanii ambaye bado hujainuka, vile vile mimi sijainuka sana. Lakini uko vizuri wewe. Umewahi kutana na watu wewe? Ha, hujaona watu. Kweli. Sasa maombi ni kitu cha busara sana na ni kitu cha muhimu sana kama msanii. Manake kama msanii kuna vitu vingi ambavyo usipokuwa kwenye maombi sana vitakuangusha. Kuna mambo mengi ambayo kama msanii usipokuwa katika ile tukisema kwa lugha ya kimombo in the spirit, utakosa kupata mambo mengi sana. Na utakosa kufunuliwa mambo mengi. Kwa hivyo kama msanii ambaye unaimba nyimbo za injili, kitu cha kwanza kabla hata hujajibrand, kabla hata hujafanya hivyo vitu vyote, tengeneza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kitu kiwe cha kwanza sana. Utengeneze uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Jambo la busara zaidi. Ningependa tu utueleze maana tumezungumzia jambo la kwanza ujibrand. Ujitengeneze, jambo la pili maombi. Na nazungumzia sana maombi. Eish. Ukijana ni mwokovu, ni mlokole. Takayempata. Sijasema kitu mimi, sijasema. Naona watu wakicheka, sijasema kitu. Hebu tugusie kidogo. Umepata msanii ndo huyu hapa. Kweli. Ameendelea kusawa. Tumempa siri bure. Tujakulipisha kupata siri. King Ibra ametoka huko kote, amekuja hapa. Najua concert zilikuwepo lakini ametanga muda wake tu. Ndio maana sisi wana Vidato tupate kubarikiwa. Ni changamoto zipi? Maana ninajua kwamba msanii anapitia changamoto nyingi sana. Kwanza yule msanii ambaye anakuwa, kuna jambo ambalo linanishtua sana. Unakuta kwamba msanii ameimba wimbo. Kweli. Ameimba, ameenda katika record mahali kurekodiwa. Maana kuna hizo record something. Zinajiita wewe ni msanii record zaidi. Labels. Yes, labels. Record labels. Kweli. Unakuta kwamba amejitanisha na hilo jina. Ameimba zaidi. Amepata followers, amepata views zaidi. Lakini unapotizama malipo bwana, shida. Malipo hey. Yuni nipige nduru ya Waswahili ama nifanye nini? Hey. Malipo ni duni zaidi. Unakuta kwamba hapati chochote. Kunaendanga vipi hapa? Hapa katikati kunaenda vipi? Maana ukiuliza producer anakuambia ho, nilimsimamia mimi mwenyewe. Nikasema we njoo tu hivi hivi peke yako, njoo imba, piga show. Imba, ukimaliza kuimba we nenda. Mimi nita edit ngoma yako, nita brand ngoma yako, nitafanya ngoma yako ibobe. Lakini cha msingi, kumbuka sauti ya huyu mtu iko hapa ndani. Kweli. Bila sauti yake wewe huwezi kupata kitu. Kweli. Kwa hivyo ni vizuri pia kuwa unafanya nini? Tafadhali, wahurumieni, si wakemei. Sijakemea, record label inaitwa hivyo. Record label. Sijakemea mahali na sijakemea producer yoyote, lakini unapotamani kumsaidia mtu, msaidie kwa moyo mkunjufu. Kweli. Maana huku nje wasanii wanalia sana kwamba nimebobea. Lakini hakuna kitu nimekipata. Mtazamo wako? Mtazamo wangu ni kwamba msanii ndio maana kinakueleza kitu kimoja, jibrand. Na katika ule kujibrand, fanya research yako ama ufanye utafiti wako vizuri sana kwamba ujue nikiingia mahali fulani hapa ina faida zipi ama ina
ina itaniumiza vipi? Maana yake unapata wasanii wengi hawafanyi, wana hiyo talanta. Lakini ule utafiti hawajafanya. Na unasahau the business part of the music. Unajua mtu anakuja kwa mdomo mzuri. Eh, kweli. Anakuja kwa mdomo mzuri anakuelezea hivi, ingia basi unaingia. Mpenzi mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko machache. Nakwambia ndani ya nyumba moto unawaka, ndio maana na nini? Na maji. Wacha ni kunywa maji kidogo, maana mate kidogo yananilemea. Siende mbali. Tutakuwa tunarudi tu muda usiokuwa mrefu. Kwa nafuta machozi ninapostia kwamba wasanii, kwamba mtu amefanya kazi nzuri, nakuta bwana umepambwa, kumepambika. Umepambwa, umepambika. Na hakuna kitu kiko hapa. Maana ukumbuki kwamba unapofanya hizo zote, unapokosa kulipa madeni ya watu. Hata ukiweka wimbo YouTube dakika 3 kidogo imetolewa. Ni kweli. Mpenzi mtazamaji, kumbuka uko ndani ya Vidato, kipindi ambacho kinakuelimisha, kinakukuza, na ni lazima ndani ya Vidato tuweze kupanda ngazi. Lazima tupande katika maisha. Lazima tukuelimishe, tuelimishane ili usibaki pale pale. Lazima uweze kuendelea. Kumbuka unatupata kupitia mtandao wa kijamii pale Facebook CFI-RLM TV. Kumbuka jamani, ambia mwenzako. Tuko karibu kumaliza. Awamu ni ya tatu. Tukimalizia malizia. Kama una rafiki ambaye ameingia sasa hivi, mwambie aone. Kwa hivyo nakwambia hivi mpenzi mtazamaji, gonga pale katika mtandao wa kijamii maandiko share. Gonga hapo. Share na mtu ili aweze kufanya nini? Kumakinika, usiwe mchoyo. Kumbuka rule number one inabaki kuwa rule number one. Yani agizo la kwanza inabaki kuwa agizo la nini? La kwanza. Share, siwe mchoyo. Tukienda kwenye mapumziko, ndani ya nyumba tunaye mgeni, eh? Ah, kwa sasa wewe si mgeni. Ushakuwa mwenyeji. Ushakuwa mwenyeji, mfalme. Mfalme, ni vile tu hajavaa taji. Taji linakuja. Lakini ukimwangalia hapa ameng'aa. Unaona ameng'aa, mtoto wa Kristo. Jina lake ni King Ibra. Amekuwa akitueleza vile wasanii. Mtu unakuta jina lake liko juu, ni kubwa zaidi, lakini hana hela. Hamna kitu. Kwa hivyo shida huwa mambo na label. Labels wanakuja, ama watu wanakuja wanakueleza kwamba tumeona unaimba, una talanta na kila kitu. Kisha wanakuvutia na vile vitu vizuri, kama gari, kama nyumba, mavazi mazuri, wanakuambia utasimamia kila kitu. Kisha wanakuletea tu makaratasi. Wewe unataka kuniambia hivi, unasema kwamba mtazamaji hivi anatuambia kwamba nikianza kuimba leo, ama wewe ukianza kuimba leo tuone una talanta, nitapewa gari, nitapewa nyumba, utapatiwa mavazi mazuri. Utapewa mavazi mazuri mazuri kabisa. Alafu baadaye naletewa makaratasi ya kulipa, kila kitu. Makaratasi ya benki, niko na pesa nyingi benki, ama makaratasi ya nini haya? Makaratasi haya ni makaratasi ya kuelewana, inaitwanga agreement. Okay. Kwa hivyo una agreement ama contract. Yale makaratasi unajua kama kwa kweli kila mtu ana nyadhifa yake. Mimi nyadhifa yangu maybe ni ya usanii. Na kama msanii hujafika kiwango ambacho unaelewa haya maneno, unafaa kuwa na lawyer anayekueleza kila kitu ambacho kimewekwa pale kwenye contract. Hebu unaenda pole pole. Mpenzi mtazamaji, ninajua tuna wasanii wengi ndani ya nyumba, ndani ya Vidato. Ninaomba tena, ninakusihi zaidi. Anasema hivi, iwapo wewe ni msanii, tafadhali, ninajua maandishi wa Kenya tuna mambo mengi. Maandikiwa vitu kutoka juu mpaka chini, pages ngapi? 5. Kusoma ni shida. Unabonyeza ya agree. Hata kwenye kusoma ni shida. Kusoma ni shida. Kwa hivyo ni vizuri, iwapo hauelewi ama wewe hujabobea katika hiyo nyanja, tafadhali, tafadhali tu, Mungu anakuomba kuwa na lawyer. Wakili si hawalipishi pesa nyingi. Kweli. Maana najua pia utaenda mahali pengine. Isikue kwamba ukitoka umeweka kidole, watu wakitambua walikuwa naweka hii. Unaweka kidole vizuri sana. Haujasoma chochote. Alafu haya mambo yanaanza kukufuata baadaye. Kwa hivyo ni vizuri wewe na mtu ambaye amfanye ni amemakinika katika hiyo taaluma. Sawa eh? Usije ukalia baadaye. Kwa hivyo unaletewa ile contract. Wewe hujapitia ile contract. Unaweza kuiangalia tu, mara kisha unapindua, unaweka sahihi yako pale. Unaweka nambari yako ya kitambulisho na kila kitu, una submit. Na mara nyingi wanaharakisha mtu. Na mara nyingi hawakupi muda.
akupi muda. Kwanza ukiona kwanza uko peke yako, ndio maana najaribu kuelimisha ama kusaidia wasanii wenzangu. Kwamba kama huja makinika kuelewa ile karatasi ama hujapitia, tafadhali tafuta lawyer. Manake huyo wakili atakusaidia kuchambua kila kitu ambacho kiko kwenye yale makala. Kwa hivyo baada umeshafanya vile, maybe umekuwa signed ama umeshakuwa umeingia katika mkataba na wale watu, katika huo mwavuli wao. Sasa unapata wasanii wengi wanaumia kwa manake walieka msahihi mahali na wakuelewa kwamba ule mkataba ulikuwa wa miaka ngapi, na ule mkataba ulikuwa na vipengele vipi ambavyo alikuwa anafaa fanye. Na unajua katika ulengo wa usanii, nyimbo na talanta ni ya Mwenyezi Mungu. Haujui kuwa ni wakati upi, because kila wakati wasanii wapi wanatokea, wanaibuka. Kwa hivyo wewe uko pale, maybe umefanya nyimbo tuseme 20, 5, 10. Unajua ukiwa katika ule mavuli wa lebo na haukupitia sana vitu vingine pale, unapata wanaua talanta yako badala ya kuikuza. Wanaiua. Manake wewe kama msanii unapitia changamoto, maybe huna pesa, rent ndio hiyo, mambo na nyimbo kidogo inaanza kukupotelea. Unaanza kuingia katika shughuli zingine ili uweze kupata pesa hapa na pale. Na hivyo ndivyo unaua talanta yako. Talanta yako inafaa kukuzwa vipi? Lazima uwe at least unafanya mazoezi, at least ukue pale unaweza angalia vitu 1, 2, 3, lakini kama hauna ile peace of mind, madeni yanakusonga. Naam. Hauna chakula, kodi ya nyumba hujalipa. Unapata unaweza kung'ang'ana sana hata katika ule usanaa wa kuandika. Hata sauti nzuri utakaka tumbo imeshiba. Kweli. Lazima hapa pawe na kitu. Kweli. Kwa hivyo haya ndio mambo mengi ambayo yanakuza yanakumba wasanii. Na yanawakumba manake alikimbilia katika kitu ambacho hakuwa amekielewa, alikimbilia kwa kitu ambacho hakuwa amekisoma wala kukipitia vizuri. Asante. Kweli. Ningependa tu, maana tumeona changamoto. Wewe uliwahi kuwa katika hii naomba msinishike sawa eh? MCSK walipolipa watu shilingi 1,500. Na nasema wasanii, ha? Hiyo siku walitoshanisha kila mtu. Maana wakutaka kujua kama una nyimbo 1,500, una nyimbo 500, una nyimbo moja ambayo inachezwa sana, ama una nyimbo moja na hata hauchezi. Bora tu MCSK inakujua shilingi 2,500 pap. Ilikugusa vipi? MCSK, wacha wale wenye walipo 2,500. Kuna wenzetu ambao hata hatujui hizo pesa zilipanwa vipi. Pole. Kwa hivyo kuna hizi music copyrights na unaona tukiwa pamoja kama wasanii, tushikane pamoja. Hizi copyrights, hizi hela ni zetu. Hatutaweza porwa. Lakini sasa unapata Kenya wasanii wengi hawako pamoja, hawana ile umoja. Kazi yao wako mitandaoni. Na wengi wanataka WhatsApp group. Na wengi wanataka Facebook group. Lakini wewe mwenyewe kujipeleka hivi, umejifikisha, ngumu sana. Wachache. Wengi utapata ni kiki wanatafuta, na wanatafutia kiki na msanii mwenzao. Unapata katika hii ulengo wa usanii, wasanii wa injili wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe. Kwanza siku hizi, wacha niache kumnyoshia kidole. Siku hizi nakwambia katika usanii wa injili, jamani, kukurukakara zimejaa. Kweli. Leo nakuta huyu wako hivi, kesho. Yaani kila siku tukiamka tunajua kitu kipya kimetokea katika wasanii wa injili. Na ninashangaa sana, maana huku nje sioni. Katika ukiruka daraja sioni. Ama tutasema kwamba huku nje njia kwenda mbinguni ni nyembamba. Lakini huku nje njia panda. Kwa hivyo usanii njia ni panda, kila mtu anapigania anataka kuwa pale katikati. Wokovu, wokovu huwa na changamoto mingi sana. Na shetani haezi mjaribu ambaye ni wake. Ukweli. Shetani haezi mjaribu ambaye ni wake. Shetani umjaribu yule ambaye ni wa Mwenyezi Mungu. Anataka amlete upande mwingine. Kuleta upande wako. Kwa hivyo changamoto ni nyingi sana. Na ili uepuke changamoto hizi, lazima kwanza, kama hii ya MCSK ni 1,200, 1,500, hiyo hata uwezo wetu hatuna, ni umoja, tushikane kama wasanii. Kisha tuende katika zile ofisi zao na tupiganie haki yetu. Mambo na hela na kila kitu, ni utafute manager ambaye ako na experience ama katika ule nyadhifa, na anaelewa mambo ya usanaa, na anaelewa mambo mengi, atakusaidia sana katika hayo maneno. Mambo nyingine, changamoto za wasanii mingi, utapata msanii ambaye anaibuka, hela ni shida,
maybe ametoka katika ile jamii ambayo iko chini kidogo, amepanda juu kweli. Kwa hivyo unapata changamoto ya kifedha na kila kitu inakuwa mingi sana. Kwa hivyo inamsumbua kweli, inamsumbua. Maana unajua pia familia inapokuona bwana Kingibra yuko kwenye televisheni, basi Kingibra ana pesa kabisa. Na unajua mtu anapotoka katika familia ya chini watu wanakutegemea. Na unapotegemewa na wewe mwenyewe bado hujajisitiri, itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo hela changamoto, kuna huo mambo na ukiwa kijana barubaru hivi, wale wamekuona kwa kwenye televisheni nini nini, unapata pia ile umri ambayo upo pia inaweza kuwa inaku kumbe pia kusumbua, umri inasumbua sana sana sana. Najifanya hata sijui. Umri pia ni tatizo kidogo. Watu waliovalia sketi, mimi sijavaa sketi. Wanajua sana. Wanajua sana hao. Wamebobea kabisa. Unamwona. Kwa hivyo changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi sana. Lakini yote tisa, lazima tujitie nguvu, lazima tungangane. Na mawaidha tu yale ambayo naweza patia msanii, sijui tumpe. Na hapo tu ndo ambapo ninakuja. Kweli. Mpenzi mtazamaji, ameweza kugusia mambo mengi kuhusiana na utafanya vipi hii siri ya wewe msanii ili uweze kufanya nini, kubobea. Na jambo ambalo ameguzia sana, ningependa tu kurudia kwamba ni vizuri uwe na manager ambaye anakushika mkono. Maana ni vizuri kushikwa mkono utakwenda mahali kuna giza, utapitia wapi? Huku chini kuna machupa chupa. Kwa haya yote tumeona changamoto za msanii, maana ni nyingi sana Tunaweza kwenye TV umepiga kuvaa vizuri, naitwa kupiga nini? Kupiga look. Umepiga look vizuri tunaona una pesa lakini mfukoni hauna chochote. Kwa hivyo ningependa tugusie kidogo tu kwa ufupi sana na usiende ndani. Mawaidha ya kumpa msanii ni yapi? Mawaidha ya kumpa msanii, kitu cha kwanza, usitegemee sana hela za muziki. Kama msanii, kuwa na biashara zako, hata kama ni zile kidogo ndogo kule nje, zitakusaidia sana kufanya zile project zako na kujiendeleza pia kama msanii. Jambo nyingine kama msanii, kuwa na ule knowledge, tunasema knowledge, hekima ya jinsi ya kuhandle vitu katika mitandaoni na pia kimaisha. Usiwategemee watu sana. Kweli. Kisha zile kiki ambazo utapata wengi unatupiwa kitu hapa, usiwe mtu wa kuongea tu kwa mitandao bila ile kweli. Uwe makinifu zaidi. Uwe makinifu kabisa ili kuprotect ile brand yako kama msanii. Maana wengi watajaribu kukutupia mawe ili waribu ile brand mawe. Kabisa. Na umefanya kazi bwana, maybe imekugharibu miaka miwili ili upate tu hiyo brand. Alafu unaharibu kwa siku moja. Kabisa. Kuvo lazima ujitahidi. Najua mpenzi mtazamaji angependa tu nashangaa huu mfalme Munje anashinda akimsema. Katika mtandao tunaweza wakakupata aje? Mpenzi mtazamaji anaweza kukupata wapi katika mtandao wa kijamii? Katika mitandao ya kijamii, tukianza na YouTube. Ukifika pale kuna nyimbo kadhaa ambazo ziko pale. King_Ibra254. King_Ibra254 pale ni katika King_Ibra254 pale ni katika mtandao wa YouTube. Akisha pale Instagram utanipata Ibra_the_star. Ibra_the_star pale katika katika mtandao wa Instagram. Pale katika Facebook King Ibra utanipata. Na pale Twitter pia vile vile King Ibra. Na tutabarikiwa wote sana. Asante sana, asante sana. Nakushukuru sana kwa muda wako. Asante sana. Nakushukuru sana kwa mambo yote ambayo umezungumza ndani ya mjengo, ndani ya Vidato. Kweli. Tunakushukuru sana. Asante. Sisi kama wana Vidato tunakushukuru. Asante, asante, asante sana. Asante. Mpenzi mtazamaji, tumekuwa naye King Ibra ndani ya mjengo, ndani ya mjengo, na amekuwa ametumakinisha, ametuelimisha zaidi. Tulikuwa tunazungumzia siri ya msanii. Wewe kujiendeleza ni ipi? Na amekuwa ameguzia masuala mengi, ameguzia masuala mengi sana ili tuweze kuelimika. Amekuwa akituambia kana kwamba iwapo wewe ni msanii na unataka kuendelea, lazima uwe na ile hali ya kuendelea. Usikue kana kwamba umeanza leo kesho umeacha. Umeanza hii kesho umeacha. Lazima uwe na ile hali ya msukumo. Jambo lingine, lazima uangalie ni nini ambacho kinakusukuma wewe kufanya hiyo kazi.
ni nini ambayo inakusukuma? Usio ulikuja ukisema oh nisaidieni. Kuna mtu mahali namjua kazi yake ni kusema tu nisaidieni. Sitataja huwa anasema nini. Kwa hivyo ile hali ya wewe kuwa na ule msukumo kujua ni watu wa gani. Ufanye hivi, leo tulikuwa tunazungumzia wasanii. Ufanye hivi. Kwamba lazima iwe nini? Lazima ujikaze sana na ujitume. Na ameweza kutuambia lazima uwe na manager ambaye anakusaidia katika masuala ya nini? Ya kujua usije ukaingia katika shimo ili usije ukalia hapo baadaye. Na kwambia mpenzi mtazamaji, imefika muda ule ambao wanajihisi kana kwamba nahisi kukukosa na bado niko hapa na wewe. Niko hapa na wewe. Tunazama ndani ya medhali ya siku tukiwa tunatamatisha, maana namuona producer wangu ananyoshia kidole upande huu mwingine. Na medhali yetu ya siku inakwenda hivi, medhali yetu ya siku inakwenda hivi. Penye wengi pana mengi. Medhali yetu ya siku inasema hivi, penye wengi pana mengi. Kiwa leo tulikuwa tunazungumzia swala ya wasanii, ikiwa ilikuwa wiki yetu ya pili ya mwezi, penye wengi pana wengi. King Ibra ameweza kutueleza kana kwamba mahali watu wanaposhikana hivi, kama wasanii mnaposhikana, mtaweza kubadilisha hata sheria za MCSK. Mnapokuja pamoja, wacha presence yako ikapate kuonekana. Isiwe tu wewe unatumia mitandao peke yake. Wewe kazi yako ni kutweet tu. Tafadhali onekana. Njoo. Unganeni pamoja, maana panapo wengi pana nini? Pana njia. Huwa tunasema hivi. Palipo na wengi watu kwa ruzana, lakini baada ya kwa ruzana lazima mpate suluhu. Mpenzi mtazamaji, asante. Asante sana kwa kuweza kutizama runinga ya CFI-RLM TV, kipindi ambacho kilikuwa hewani ni Vidato. Mpaka wiki ijayo, jina langu ni Miriam Munji, siku njema.